hapo onekani kidogo. Najua CRDB hizi match za mwanzo zinakuaga zina mfuko sana, wale ushindani wanacheza na timu unaona Greenland ratiba hivi tuweza ekdea wapi hasa ligi naona, lakini uko mbeleni, lakini tunashukuru imetupa mazoezi ya kuweza kuelekea katika hatua ambazo zinafuata katika match ambayo iko mbele ya Prison wanaona, lakini pia kuelekea derby. Tunashukuru tumepata hii uweza match ya fitness. Innocent Loemba akapata dakika 90 kwa leo kwa jicho unamtazama mchezaji na mchezaji kiwango ya juu. Mwangalia Innocent Loemba utimi na timu milio. Aisa akasema aza joueur makasi, joueur vraiment, joueur kitoko. Mchezaji mzuri, ana nguvu, ana uwezo, passing ability yake ni ya kiwango ya juu sana, uweze kulinganisha na aina ya wachezaji wasema ambao walikuwepo wakatoka wamepishana naye. Tunashukuru mchezaji ajuu sana. Unajua Kongo izalaka na bajeria makasi. Fungopo kwa Denis hapo. Anakuwa na wachezaji wakali sana muda wote. Ndio maana Fungopo kwa Denis ameweza kuonyesha kiwango ya juu. Wachezaji wengine mbalimbali ambao walikuwa wapati nafasi leo wamepewa nafasi na wanaonyesha. Wengine yote ni maandalizi kuelekea tarehe moja. Hiyo tarehe sisi itakuwa ni itakuwa ni match ya kuwapa pole zetu na maandalizi ambayo alikuwa nayo kufika robo na kushinda kufika robo. Itakuwa ni mechi ya poleni sana na kuwaelekeza na kuwafundisha jinsi gani ambayo watu wanaenda robo. Sisi tumeishia hatua ya makundi, hatujafurahi kwa sababu sisi sio hatua zetu. Sisi sio mafanikio zetu. Katika hizi miaka 7-8 Simba kuishia makundi hajawa iko. Sisi tunashaga Maroko, umeona international tumefika mpaka finali. Lakini sasa ukiona vile Simba inaishia hatua ya makundi kwetu sio mafanikio. Ndio unaona kinyonge. Ila kuna timu wao kuishia hatua ya makundi wanao mgawanyiko. Wengine wanachukia, wengine wanalia, alafu viongozi wa juu wanasema kwamba ndio zilikuwa malengo zao. Hapo sasa ndio unaangalia wa viongozi ni watu wana namna gani. Kama ulifika finali ya CAF alafu ukafika robo, alafu tena unasema eti wewe malengo zako zilikuwa makundi, wewe ni mtu ana namna gani? Wakati muda hiyo timu imepanda bajeti ya wachezaji, wakati timu hiyo unapambana kuitelemusha Simba katika CAF ranks, alafu unasema eti mimi makundi ndio ilikuwa kitu gani? Ilikuwa ndio malengo zangu. Unaangalia ndio huenda wamegundua wachezaji wao vichwani wamejaa mafua badala ubongo wenye kufanya kazi. Inaonekana kama mechi kupelekwa kwa Vietnam kama mashabiki wa Simba mnaofia. Sisi Master Nanga tushaenda Kigoma, udongo mwekundu wa maji na tulishinda. Sisi tupeleke kokote. Guantanamo hapo ambako wenyewe wameshinda kuendea na nili makundi. Kuvuka makundi kwenda pale ndio tutishie nayo. Tumesha mara ngapi? Tumecheza finali ya CAF, tumefanya kitu gani? Sisi tupeleke sehemu yoyote, hata chumbani. Sisi tushacheza Kigoma. Tushacheza Mwanza. Tushacheza wapi Master Nangai? Sasa unatuambia utitishe. Sasa ilikuwa propaganda. Unatangaza kiwanja wiki 2 kabla ya match, maana yake unataka ufunike kumbe mwanaharamu akatizi. Sisi tunasema hivi kwamba nyewe mnachelewa robo, mnafeli, mlikuwa mnaandaa sherehe ya kujipongeza kwa timu pekee Tanzania iliyofika robo, imefeli, imebidi watu wapambaji, imebidi wasanii warudishiwe hela zao. Hamuna tena kazi. Sasa masana wazi si tupeleke kokote pale. Hata wakitaka kuya huko bakuye. Tumeona performance ya Loemba. Mashabiki wamefurahi sana, makofi mengi. Tahadhari gani unawapa watani zako? Mimi nasema tu sasa hivi watu andikie barua wakati Simba wakati Simba tunapokea katiba yetu siku ya kesho, pia tunaomba tupokee na barua ya mapendekezo kutoka kwa Yanga, wasema wanataka wacheze na Simba hii ya leo au wanataka wacheze na Simba ile ya kila Anshat. Kikosi B wacheze wao ndio wachague. Waseme balingi nani
watutumie barua kabisa tuweze kujua master na nani. Hii Simba weka mbali master. Hatuwezi na timu ambao katika hatua makundi mpaka macho ya juzi kabla ya kuweza kumuonga Jessica Cheupe walikuwa na goli 2. Alafu ndio useme ushindane na Simba. Hiyo uzana Jessica Cheupe. Ile timu walicheza nayo. Jessica Simba unaona wamekata tamaa kutokana na kwenye kundi msimu huu hatujafanya vizuri, tumemaliza nafasi mbaya pia kwenye ligi zaidi ya misimu 4. Kwa hiyo Simba ingefanya vizuri mechi hii kushinda magoli mengi sana, na mechi zinazoendelea nadhani tungechukua mashabiki wengi sana hasa kwenye dabi. Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema Simba Sports Club ana kazi kubwa kuifanya mbele ya Young Africans siku ya tarehe 1. Kama nilivyokuambia kwenye dabi ina maajabu yake, lakini lazima tuweke vizuri kwa sababu tunaona Yanga pia na Yanga wana hasira kubwa sana kwa sababu umeona wametoka kwenye mashindano haya na alama nyingi, na sisi ambao tulikuwa na alama chache wote tumetoka. Kwa hiyo nadhani nguvu zao kubwa na wao wanahitaji wamfunge Simba, kwa sababu nadhani Yanga alipotoka mashabiki wa Simba tumefurahi sana kwa sababu yeye ndo alikuwa anaamini sana robo finali. Lakini watu wengi sana ambao tunahusudu mpira tunajua kwamba sisi Simba ndio pengine tujilaumu sana kutoka katika hatua hii, kwa sababu sisi ndio tumecheza michuano hii mara nyingi na tumefika katika hatua nzuri. Lakini Yanga kama walikuwa ndani ya malengo, kwa sababu hatua yao ya makundi ndio kama ilikuwa kitu chao. Kwa hiyo lazima kocha kama nilivyosema mwanzo wapambane sana kwenda kuweka ile safu ya ushambuliaji ili kusudi iwe na makali zaidi. Pengine tutarajie mtaenda kuvunja uteja tarehe 1. Kitu pekee hata wachezaji wenyewe wanajua madeni ambayo sisi tuko nayo, sisi kama mashabiki tunawadai na deni, ili kusudi Simba tuonekane kama tunaongea lugha moja, waende wakaishinde dabi. Wakishinda dabi, sisi mashabiki tutakuwa na nguvu na tunaenda kuwashangilia, kwa sababu kwenye kimataifa ambapo tulikuwa tunategemea tumeshindwa kufanya vizuri, kwa maana kwamba tumekuwa wa mwisho kwenye kundi letu. Kwa hiyo ili kusudi mashabiki tuwe pamoja, lazima issue ya kwanza Simba kabla ya kwenda kwenye ubingwa, maana ubingwa uko mbali sana, kwa sababu ligi ni mchezo wa kuokota na kudondosha alama. Kwa lazima kwanza tuanzie hapa kwenye dabi. Hatujalizika, lakini ndio mpira, kwa sababu tumejua kabisa kwa kuna tamasha pale la nadhani kuhifadhi Qur'an tarehe 1. Kwa hiyo haiwezekani ilikamalizika tamasha alafu mchezo ukamalizika. Kwa sababu ni mpira tunaenda, lakini sisi binafsi yetu kwa natamani zaidi mechi ipigwe Benjamin Mkapa. Hata kuna maswali ambayo tulikuwa tunapaswa kuuliza bodi ya ligi, lakini kwa sababu ratiba inaingiliana, unaona ni mambo ya kidini na ni mambo muhimu zaidi, tumeamua tuende huko Zanzibar, lakini tulikuwa tunatamani zaidi mechi icheze Benjamin Mkapa. Ni uhalisia Zanzibar imekuwa ni uwanja ambao Simba hamna matokeo mazuri na uwanja ule. Pengine nini hasa kinaenda kufanyika? Mimi nadhani kitu kikubwa ni kocha aongee na wachezaji wake, na hasa wachezaji ambao watawapanga waende wakaipambanie bendera ya Simba Sports Club. Unajua of course ni uwanja mgumu sana kwa upande wetu, lakini sio ule tu, kama hujawekeza vizuri hata hii Benjamin wanasema wana neno pale. Depo asana. Machi inachezwa tajili GSM. Goli anafunga Depo anamuuliza engineer nani Maxi, yani unatoa hela kusajili wachezaji ambao hata wewe uwaje. Kweli Depo master anga unamlinganisha na nani? Bali Simba Depo. Umlinganishe na nani? Naomba beti. Merci.